Maharusi hao walifika alfajiri, tayari kwa siku yao kubwa, siku ambayo wanafunga pingu za maisha na kuhalalisha ndoa zao. Wakawasili na kujipanga nje ya milango tofauti ya kanisa hili la AIC, wakisubiri muda wa kuingia ndani. Na muda ulipowadia, mbwembwe zikaanza. Kwa madaha na densi za kila aina, wakaanza kuingia ndani mmoja baada ya mwingine na kuketi maeneo waliotengewa. Niko na furaha kuu siku ya leo kwa kuwa Mwenyezi Mungu hii ni siku alipanga. Nilioa kichini chini miaka 10 imeisha. Lakini kwa mpango ya Mwenyezi Mungu leo imekuwa siku mzuri tukalalisha ndoa yetu. Askofu mkuu wa kanisa la AIC naye akawa na maneno ya busara kwa wanandoa hawa kabla ya kula viapo. Na nyinyi wake, mzee akiingia pembeleza yeye kabisa. Hata kama mumeoana siku nyingi, pembeleza yeye kabisa, hata tolea yeye viatu. Muda wa kula yamini ulipofika, wote wakasimama kwa pamoja. Yes, I will have that. Na kupeana ahadi zao za ndoa, kisha wakavishana pete za harusi. Na baadaye wakatia vyeti vyao vya ndoa sahihi. Kwa mujibu wa Askofu Abraham Mulwa, gharama ya sherehe hii imelipwa na kanisa, huku wanandoa wakitakiwa kulipa shilingi 1400 za vyeti. Kwa maharusi hawa 64 waliobadilishana ahadi za ndoa kwa njia ya viapo, kurasa mpya za maisha yao zimefunguliwa. Kurasa ambazo wenyewe wameahidiana kwamba zinaweza zikafungwa tu kwa njia ya kifo. Kelvin Andande, Runinga Citizen, kutoka eneo la Pipeline, Nairobi.